Hello, uhali gani wewe mpenzi mtazamaji wa Promo Online TV? I hope uko poa na kama hauko poa basi soon utakuwa poa. Langu jina mimi naitwa Ali Mfaume na leo hii basi kwenye Promo Online TV tumekuletea mjadala ambao utaenda kufungua akili yako, mjadala ambao utaenda kubadilisha maisha yako. Pembeni yangu nipo na mgeni ambaye atakuwa ni muhimu sana kwako, kwani kile ambacho tutaenda kukidiscuss pamoja mimi na yeye kitaenda kufungua au kitaenda kuwa mwanzo mpya wa kuweza kuanzisha maisha yako lakini pia na mabadiliko yako. Unajua tunaenda kudiscuss nini leo? Twende pamoja. Watu wengi wamekuwa wanahitaji mabadiliko lakini hawako tayari wao kubadilika au wanayaogopa hayo mabadiliko. Sasa kwa kugundua hilo, leo hii tumekuletea mjadala ambao utaenda kukuonesha umuhimu wa mabadiliko, mjadala ambao utaenda kufungua akili yako na upeo wako uone kwamba mabadiliko ni kitu gani na nini kinahitajika ukifanye ili kuweza kuendea mabadiliko, sababu wengi wanayaogopa mabadiliko au wanayapenda mabadiliko lakini wao wenyewe hawapo tayari kubadilika. Nipo na Tatu. Mimi napenda kumuita mheshimiwa kutokana na hadhi aliyokuwa nayo. Naamini hata wewe ukimsikiliza utaamini kama kweli ni mheshimiwa. Tatu, mambo vipi? Poa tu. Naam, kwema. Kwema kabisa, sijui. Ah, salama kabisa. Tatu, karibu sana Promo Online TV. Asante, nimeshakaribia. Sawa sawa. Tatu, leo nadhani umeisikia mada. Tunaenda kuongelea umuhimu wa mabadiliko. Namna gani kijana anaweza kuingia kwenye mabadiliko? Sawa sawa. Sasa katika kuangalia mabadiliko, anayetutazama anahitaji kujua kwanza nini maana ya mabadiliko. Tunaweza kujua nini maana ya mabadiliko? Mabadiliko ni kitu ambacho ni mtambuka. Niseme kama ni neno mtambuka ambalo linagusa kila kona. Kila uwanda, tunaita uwanda, labda uwanda wa kisayansi, uwanda wa kijamii, wa kisiasa. Kwa hiyo tunapozungumzia mabadiliko haswa kwa mtu binafsi, mabadiliko yako sehemu nyingi. Kuna mabadiliko ya tabia, wewe kama wewe badilisha tabia yako. Kuna mabadiliko ya muonekano. Kuna mabadiliko ya kiuchumi. Jinsi ambavyo ulikuwa mwanzo na sasa jinsi unavyotaka kuwa. Hayo ni mabadiliko. Lakini mabadiliko maana yake halisi ni kwamba kutoka hatua moja au kubadilisha kile kitu ambacho ulikuwa nacho kwenda kwenye hatua nyingine ambayo ni bora zaidi ya ile ya mwanzo. Lakini tu inaweza isiwe bora kwa sababu kuna mabadiliko chanya na kuna mabadiliko hasi. Kwa hapo inategemea mtu mwenyewe anabadilika kwenda upande gani. Sawa. Tumeona kwamba mabadiliko ni kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Sasa kwa nini kuna kuwa na watu ambao wanatamani mabadiliko lakini wao wenyewe hawataki kubadilika? Kinachofanya watu wengi watamani mabadiliko lakini hawapo tayari kuyaleta mabadiliko haya, kwanza ni uoga. Watu wengi wanaogopa. Na wanaogopa nini? Wanaogopa kushindwa. Unapoogopa kushindwa, huwezi kujaribu. Kwa hiyo mtu anataka mabadiliko, anatamani kweli siku moja nyumbani kwao kuwe na kitu fulani, lakini yeye kama yeye anasubiri baba afanye. Anasubiri baba afanye, baba alete, baba anunue, lakini yeye kama yeye hajawahi hata kuanza kukitengeneza. Natamani meza kama ya kina fulani, lakini hajawahi hata kutafuta mbao akaanza kutengeneza. Unaona inakuwa hivyo. Na kwenye maisha yetu sisi kama vijana sasa hivi, unakuta mtu anatamani kitu fulani kitokee kwenye jamii. Kwa mfano, mimi naweza nikatamani kubadilisha labda tabia ya wasichana, watoke kwenye kuvaa vibaya wavae vizuri. Lakini mimi mwenyewe naogopa kuvaa vizuri. Sasa hapo siwezi nikaleta mabadiliko bora hata na nataka mimi. Lakini endapo mimi nitabadilika, nitafanya kile ninachotamani kipokee, basi nitaibadilisha dunia. Wanakwambia make changes and change the world. Kwa hiyo mabadiliko yanaanza na wewe. Na usiogope. Utakapoogopa tu unazuia ile mikakati yako yote ya kuweza kuendelea. Kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji wa Promo Online TV, leo bwana tupo hapa kwa ajili ya kukubadilisha wewe. Naamini baada ya somo hili, mimi na wewe wote tunaenda kubadilika kwa sababu kuna baadhi ya vitu hata mimi nilikuwa sivijui, ila kupitia mheshimiwa hapa leo hii napata kuvitambua. Sasa nini kifanyike? Nini tufanye ili kuweza kumfanya huyu anayeogopa mabadiliko aweze kuyaendea mabadiliko? Tufanye nini? Kabla sisi hatujafanya, yeye mwenyewe kwanza. Mabadiliko yanaanza pale ulipo. Yaani hapo ulipo, hicho unachokifanya na kwa wakati huu uliopo sasa ndio wakati wa kufanya mabadiliko. Usisubiri kwamba baada ya miaka mitano nitafanya kitu fulani. Hapana, anza sasa ili kishafika miaka mitano uwe umeshapiga hatua. Vitu vidogo unapovianza leo ndio vina mabadiliko ya kesho. Sivyo? Kwa hiyo kwa mtu mmoja mmoja sasa, anza sasa hivi pale pale ulipo. Wewe ni mwanafunzi, unahitaji mabadiliko baadaye. Anza sasa.
Yamkini wewe ni uko kazini, labda ni mwanasiasa au ni kijana ambao uko chini bado unatamani mabadiliko kwenye nchi. Anza kuonyesha sasa, anza kuyatafuta nini haya mabadiliko. Lakini kwa watu ambao tunamzunguka sasa yule mtu anaita kama mabadiliko. Kwa mfano mzazi, unamuona mtoto kabisa anahitaji kufanya kitu fulani. Anakwambia mama, mimi natamani tufuge kuku hapa nyumbani. Usianze kumwambia kwamba tufuge kuku, mbona fulani amefuga na wamekufa wote na kideri. Hapana. Wewe kama mzazi, kama mtu ambaye uko karibu, ndio akumfanya yule mtu endelee kuimba, mtie moyo, mwambie ndiye mwanangu. Na hata mimi naona tukifuga kuku kuna 1 2 3 9 tuanzie wapi ili aweze kukuambia kwamba fanye 1 2 3. Watu wanaotuzunguka mara nyingi ndio wanatukwamisha. Japo maendeleo yanaanza na sisi, mabadiliko yanaanza na sisi. Lakini mimi naweza nikataka kubadilika, nikasema basi nataka niwe na vangu ndefu, jamii inaanza kukuambia mama kwa sababu mbona unaonekana kama mimi? Mbona unaonekana kama nini? Lakini kile ni kitu ambacho mimi nataka kukifanya ili nibadilishe nini? Mazingira, nibadilishe ulimwengu. Kwa hiyo mimi naomba watu wanaotuzunguka, au wanaowazunguka watu wanaotaka maendeleo, waunge mkono kwa namna moja ama nyingine. I say kwa nondo hizi nilitamani niwe na peni na karatasi pembeni niandike, lakini naamini wewe unayeitazama utakuwa chini umekaa una karatasi na peni unaandika, maana sio kwa nondo hizi. Huyu kweli ni mheshimiwa. Sasa mheshimiwa, mwanzo ulisema kwamba kuna mabadiliko ambayo yanaweza yakawa chanya na mabadiliko ambayo hasi. Tunawezaje kujua kwamba huyu mtu amebadilika, ameleta mabadiliko ni ambayo ni chanya au mabadiliko ambayo ni hasi? Tunawezaje kutofautisha? Tunatofautisha kwa namna moja tu, kwamba kitu chanya ni kitu ambacho kina mchango mzuri, lakini kitu hasi ni kitu ambacho kina mchango mbaya kwenye jamii. Sasa kwa mfano mtu alikuwa mwanzo anasalimia, anazungumza na watu vizuri, lakini anapo amepata hela kidogo, basi hata salamu tu akipita amepita moja kwa moja. Hii inakuwa tayari ni mabadiliko hasi. Na ile inamwathiri mtu yeye mwenyewe, kwa sababu tayari tabia yako ishabadilika ikiwa mbaya, watu watakutenda. Hata yale maendeleo ambayo unahitaji kuyaendea utafika, kwa sababu maendeleo yanaanza pale ulipo na wakukusaidia ni wale ulionao. Hakunaga bilionea ambaye alianzia nchi za watu au sehemu za watu. Mtu anaanzia kwao. Sawa. Mtu anaanzia kwao. Kwa hiyo mabadiliko chanya ni yale ambayo yanaonekana kabisa kwamba huyu mtu ameibua kitu kipya, ambapo hiki kitu kina mchango, labda kitaongeza pesa, labda kitaongeza thamani ya kitu. Hayo ni mabadiliko chanya. Mabadiliko chanya hata kwa wanafunzi, wadogo zetu wengi wanasoma, watoto wetu wanasoma. Sasa mabadiliko chanya unayaona pale ambako mtoto juzi alipata 20, leo kapata 40. Hapo tunasema ni chanya. Lakini ukiona amepata 60, leo kapata 30, hayo ni mabadiliko hasi. Kwa hiyo unakuwa tujiulize, na kwa nini kuna hasi? Hilo ni swali ambalo unatakiwa tujiulize sana. Bana, mabadiliko chanya ni yale ambayo yanaenda kubadilisha maisha yako na hata watu wakaamini kwamba wewe umebadilika kwa sababu wataona matokeo mazuri. Mabadiliko hasi hayatakuwa na matokeo mazuri. Mheshimiwa akaweka wazi kabisa, siku zote unatakiwa uanze pale ambapo ulipo. Kwenye lugha zao wenyewe anasema start where you are. Anza na kile ulicho nacho, anza pale ulipo, na mafanikio huwa yanakuja. Kile ambacho unachokitamani kuwa au kukimiliki kesho, kama hautoanza leo, maana yake ni kwamba hautoweza kukifikia. E bana, hii ilikuwa ni Promo Online TV na huu ulikuwa ni mjadala wa namna tunavyoweza kuendea mabadiliko au nini tufanye ili kuendea mabadiliko yetu. Wewe unayetutazama, tuambie hapo kwenye comment chini kwamba kitu gani kingine ambacho unapenda tukiongelee wakati mwingine ujao. Usiache kusubscribe, kulike, lakini pia na kushare. Langu jina mimi ni Ali Mfaume na nilikuwa na mheshimiwa Tatu Halifa.